mfukoni kwa wananchi, imehakikisha imeleta pesa mfukoni. Na mimi nataka niwaambie kama Wakenya ya kwamba katika miaka hizo mbili ambayo rais alikuwa anapambana na kujenga taifa, alihangaika peke yake. Ilikuwa ni shida sana, kwa sababu yeye anajaribu kufuruta Wakenya wasonge mbele. Alikuwa na mtu anajiita naibu wa rais, anafuruta Wakenya warudi nyuma kila siku. Kutoka I have never seen a man who was so committed and dedicated to gossip from morning to evening like the deputy president that we used to have before. It was really unfortunate because hakuwa anaelewa mambo ya chai, hakuelewa mambo ya miraa, haelewi mambo ya kahawa, hakuweza kusaidia rais mambo ya banditry. Kindiki alipokuwa analala msituni huko anapambana na banditry, yeye yako Nairobi anafanya gossip na kupambana na mambo ya shareholding. Na there is nothing, I have never seen a human being amekuwa ofisi kwa miaka 2 years, 2 good years, hakuna kitu moja hata Wakenya wanamkumbuka yeye, kitu moja tu, project hata moja, hata kabarabara tu. Aliambiwa asimamia mambo ya kahawa, akaanza kujipangia kukula pesa ya kahawa. Akaambiwa akisimamia mambo ya kuhakikisha kwamba unaleta watu pamoja, anakuja cabinet meeting, aelewi ile vitu imepitishwa. Ikishapitishwa anaenda kusema kumbe ni sisi ndio tulipitisha. Anaenda kucomplain kwa activists on the other side. I am telling you, and I'm telling Kenyans from the depth of my heart, I can swear an affidavit. Actually the guy who was in the office was the most incompetent deputy president the Republic of Kenya has ever got since independence. And that is why mnaona maneno saizi inasonga ya serikali, kwa sababu rais amepata msaidizi mwenye anaelewa kazi na ni mchapa kazi na anajua nini ni teamwork na ni njia gani tunaweza songa mbele pamoja kwenda mbele. Mnaona juzi, so mnajua huyu deputy president ni mchapa kazi. Hata ukisikia akieleza mambo ya serikali unaona hey, at least hii mtu anaelewa what is going on. Unaona juzi ameita wa Kenya kwa kila counties, wanakuja Karen, wanafanya ile consultation tulifanya before elections, wanafanya. Juzi ameita wa kutoka Meru, imeweka ile mtu yetu ya zamani pressure imepanda iko huko, I think iko 200. Na ni mkutano moja tu, Kindiki amefanya hata hajaenda ground, amefanya mkutano moja kwa Karen, imelete pressure. Na mimi nataka kuambia wale wenye wanatupigia kelele, please tuliza boli, relax, bado hamjaona kitu. Ile saa hizi serikali vile iko it is broad based, organized and focused. Mutakuja kuona matunda ya teamwork kwa serikali kwa mwaka huu. Na sisi tunataka niwahakikishie ya kwamba tukiwa tunaongoza Kenya, hatutaona, hata kama mimi natoka hii Rift Valley, natoka hii jamii hapa, mimi ni waziri ya Wakenya wote. Hakuna ile ya kusema ati shareholder ni Mokotio, umiza watu wa Tiatich usaidie ya Mokotio, ama umiza watu wa Coast usaidia ya Baringo. We must lead the country as a whole, respecting every right of every citizen in every part of the country. That is why unaona wengine wanasema ati sasa wanajitolea, ati wanatetea judiciary na judges ati kupitia ukabila yao, ati kwa sababu ati ni wakabila fulani. Judge, if a judge already is being defended to remain in office because of his tribe, that is a very serious problem in the country. I thought every judge in this country is there by virtue of their competence and capacity to lead the judiciary that we have. And I think we must find ourselves dissociating ourselves from the kind of vitriol that we've seen, where someone is saying we must keep a particular judge in office or remove from office based on their tribe. Everyone must be judged by content of their character and what they deliver in their country. And His Excellency the President is a nationalist. He's not going to get himself into this kind of conversations of shareholder here, this tribe there, and so forth. Na mtaona kazi yetu sasa, barabara inarudi. Umesikia Kiboreka akiwaambia ile pesa tumetafuta for the last 2 years, contractors are now coming back to the roads. We are rehabilitating hii barabara yetu. Ile bridges tulikuwa tunajenga inaenda kuisha. Barabara zenye zilikuwa na deni kwa miaka mingi, from next month all of that deni tunaanza kulipa, na utaona maendeleo ikisonga mbele. Hiyo ndio inapatia our critics sleepless night and high blood pressure. And we are telling them tuliza boli. Mheshimiwa Rais ameshika
ni dereva tayari, kondakta yake Kindiki ameweka kazi. Sisi wenye tuko kwa hiyo basi tunasaidia, na Wakenya wote wanashikana kwenda safari ambayo inaweza kuunganisha nchi yetu isonge mbele. Tunakubaliana watu wa Emineng? Na tunataka viongozi kama Kiborek. Ingawaje sio ati mimi sana napenda hii Kiborek sana. Napenda yeye kidogo, lakini sipendi usumbufu yake. Yaani saa yote mtu anakuja, nilimaliza tulipanga mambo ya barabara na yeye, bridges, sijui road, nini. Nikimaliza anarudi ananiambia, unajua kwa sababu wewe ni rafiki yangu, hebu pigia, nisaidie kupigia simu ule waziri rafiki yako, nataka kwenda kuona. Haya, napiga simu, anaenda. Anarudi, nafikiria imeisha, anasema tena piga ingine. Haya, kutoka hapo kidogo nimeenda sports, nikasema mambo ya sports ni kitu. Akakuja huko akaniambia, sasa ukiwa waziri ya sports niwekee hapa sports academy. Tumeweka sports academy, imeisha. Sasa mimi nafikiria hakuna mambo ya banditry hapa, hakuna mambo ya nini. Nimefika hapa saa hii hata bila kuniona ananiambia tujenge police station. Yeah? Na hata kumbe amejipanga. Naona anajifanya, uliona vile anajifanya, anasema kuna mtu hapo anaitwa Kiptarus. Hiyo sio nini, ni kujipanga, ameshajipanga. Nini ukora anataka kujifanya ati ndio ameona tu zaidi. Yeah? Hii ni kutumia urafiki vibaya. So ni rafiki yangu kweli, lakini ni msumbufu, you know? Mimi napenda wale wangwana. So in other words, let me say this. I want to thank Kiborek kwa kitu moja. Na nyinyi watu wa Mogotio, kwa kitu moja nataka kumwapongeza. Yeye anang'ang'ana kusukumia Mogotio maendeleo, lakini pia anaangalia Kenya. Saa hizi kwa Rift Valley, hata hii kina Kosing, kina Kamket, naja mtu akichaguliwa mara ya pili anaanza kuzoea. Hakuna ile ukakamavu ya kuongea on behalf of the country. Kijana mwenye amechaguliwa kwa first term this term, ambaye anaongelesha taifa, ni Reuben Kiborek. Taifa. Akiongea kwa Kisii, Kenya inasikia. Akienda kuongea kwa Meru, Kenya inasikia. Juzi alikuwa Nyeri, anaongelesha Kenya. Na anapigiwa makofi ya ajabu. Na hata ukimpigia kelele anaendelea tu kama mimi siku ile kwa Bomas, hataki kusikia chochote. Yeah? Na kwa hivyo hiyo ndio jinsi ya kujenga uongozi. Wakaspika hapa Mogotio. Inge nile akot komiara moiko president. Koki chito neki sharp kidogo in Rift Valley ni kama ki William Ruto. Mana na maman. Ako because kiboishe jinbiga Eldoret North, lakini kiinge nara moiko la sharp chichi. Koyoktoi koyun. Kiborek ni ko maya. Ngigere kakoyokta president chi kole wiyun akoyokta minister kidogo komatonamtagei mbunge nengwong ole kalyanye sikong'olole Elgeyo Marakwet, mi Mombasa, mi Kisumu, mi Turkana. This is the way ole kichengto choronok, sikenyor choronok. Kama angetembea hivyo ile nikakimiyu akot ane kingaitu bunge azunguka ni Kenya, kole nalagenga hata wacha huyo amezunguka Kenya, tunataka tu akue Elgeyo Marakwet. Alikuwa anafanya nini Baringo? Alikuwa anafanya nini wapi? Sasa niko wapi? Mauna hata? So ngomeje buta istegenyor kiongozi ne tos ko akoi koyochi kasi Kenya, orib Kiborek ni. Yo mi makosa, komi boishe koron keleji ayai kijana ume kewe zaidi. Tabi kuno. Kumwoe kouni. Kibendi kouni. And this is their generation. Kibendi saizi, the next generation ko in leadership, and we need to support them. Ko amaja moi work purity. Ongan purity MCA? Ongan kumye? MCA nangwa? Kabisa? Purity ni ko mama ambayo I have never seen somebody who has utmost determination and faith and hard work. 2013 angesema kama angekuwa mtu mwenye ako na ukiona mtu amenyamaza kama Purity usimdharau. 2013 alikuwa ashanyang'anywa, hayuko kwa list ya nominations.
na vile alikuwa amejikaza, ashawekwa pale, ametolewa, akakuja kwa chama huko akaniambia please, yani kama unaamini haki, simamia kwa haki ya hii jina yangu. Na mimi nimefurahi sana nimesimamia kwa hiyo haki because I was right. Do you know why I know I was right? Kwa sababu nyinyi mlimpigia kura, ndio saa hizi yako kwa MCA. So akiwa the only woman MCA wa chama yetu imenyachakuliwa kwa hii county, I want to thank you watu hapa Emening, mshikilie yeye, msaidie yeye. Hata mimi leo kwa sababu nimekuja hapa nitamsaidia yeye kwa njia moja ama nyingine. At least kitu moja ifike hapa akuja aseme nilikuwa na waziri. Alafu tusonge moja pamoja. Kwa hivyo nawapenda sana. Mimi unajua sasa nilikuwa na haraka lakini haraka imeisha because nimeona nyuso zenu iko na furaha. Nimeona pia vile mtu tu wazuri. Hii ndio hasara ya nini maneno. Mtu anaweza furahi tu atoe pesa yote yenye alikuwa nayo. Hai mambo ya siasa. Lakini I want to tell you tuko pamoja. Ile maneno mmeniambia ya chief, mambo mengine hiyo yote tutafanya pamoja. Yeye anajua he has access to my place. Hata huyo kijana na wengine tutajaribu njia yoyote kuhakikisha tumemsaidia asonge mbele. Unajua huyo ni kama wale Yesu alikuwa anapita mahali, anaambiwa nyamaza, anapiga kelele zaidi kama Batimayo, si ndio? Kwa sababu ameshafikia hapo, Mungu atafungua njia nikifika Nairobi. Na nitamwambia Mheshimiwa Kiborek na nimechukua namba yake. Otherwise nawapenda sana. Mungu awabariki. We will support your church and to the extent that you want us to come again for another thing, tutakuja pamoja kusaidiana kwenda mbele. Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you very much. Nataka before Kiborek akuje, nilikuwa nimesema mmeona mtu yangu wako hapa, Deputy County Commissioner. Huyo ni mtu ya maana sana. Nitakuwa na mikutano na hao karibuni. Na wakikuja hapa nyumbani wataeleza nyinyi what government is doing because these are our people in government kutoka yeye ikuja assistant chief ikuje huko na hao ndio wanatusaidia na kwa sababu ya kazi yao ndio kuna security mzuri katika nchi yetu. Pigia hao makofi. Thank you County Commissioner, Deputy County Commissioner watu yako. Na security ya nchi yetu iko sawa. Everything is okay. Hii ya Baringo hapa kuna wakora 1, 2, 3 tuliongelelea tukiwa kwa Kamket huko. Kuna wakora kidogo hapo Marakwet hapo penye mimi natoka, kuna wengine West Pokot hapo kidogo tu, kuna wengine hapo Turkana kidogo, kuna wengine hapa Baringo kidogo. Tunawajua penye wako, tumewaweka kwa kona and we will pursue them mpaka watoke. Ndio watu waishi kwa amani bila kuangalia hii tabia ya kusema ati watu wanaangaliliwa ati kwa sababu ya nini ati kwa sababu wewe ni Pokot ati wewe ni bandit. Hapana. We will deal with thugs as they are, not as based on their community. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasnach na Turkana katika border yetu hapo. Na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia na tumekuwa the IG and our police have responded very well from yesterday up to now. There are some of our citizens who are yet to be accounted for and it is a challenge which is cross border. Tunafanya kazi pamoja na serikali ya Ethiopia. Saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. And as we deal with that challenge, I want to assure the people of Kenya that we will surmount the small challenge that happened around that place between the two communities in Ethiopia and our country in Turkana. And there should be no cause for alarm. We will do what needs to be done to keep our people safe and to make sure that we restore law and order in our border between us and Ethiopia. So this is what I'm able to say today. The IG will give you a full update and we will give you a full update as we progress. But I can tell you that at the moment, calm has returned in the area and we are trying to ensure that there is law and order in that particular region of our country. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana. Nafikiri mturuhusu tufanye maneno. Hii watu ya masinema nafikiri kazi yenu imeisha.